Mabati Original Tanzania ni wasambazaji na wauzaji wa mabati bora ya rangi kutoka kiwandani. Tuna mabati ya aina mbalimbali, migongo mipana, migongo midogo, mabati yenye chenga chenga, mabati ya mfumo wa vigae yenye kudumu kwa muda mrefu bila kupauka, kutoboka wala kupata kutu. Bei zetu ni nafuu sana na usafiri ni bure kwa mikoa yote. Pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mabati. Tunapatikana Vingunguti, Dar es Salaam. Wasiliana nasi leo 0745662300 au tembelea page yetu ya Instagram at Mabati Original Tanzania. Chagua Mabati Original kwa muonekano mzuri wa nyumba yako.